Babe, Yaje. acha kuna venye yule jamaa wa mtoto ashake, kuna venye nadai kumwacha na hata sina namna ya kumwacha. Ah, babe, najuaga wanaume tu kawaida. Unajua hawa wanaume ni kuwaelewa, si ati oo. Sasa nitamwachaje? Nataka nikupe form. Nipe form. Aje, unaona huu msee? Msee designer mwananga. Akona kitu kwanza. Anaweza kuwa na kitu sahihi. Ah, anakuanga tu mtoto 24/7. Okay, we, sasa tunafanya, nataka leo tu pretend. Kiaje? Mimi ni kuwekuzi wako. Unaona? Azinwe, uende mkutane na hayo, unapigia simu mwambie ni aje. Ni kamkami hivyo kwa road. Akikama hivyo mkimii, tumwambie uko na nini yake. Ball. Unaona? Ukisha mwambie hivyo, utaona mwenye atareact. Kianza kureact mtuka, tuseme nini, ati oo, hii mimba si yangu, sijui nini, we, jikazi na mimba yako. Then mimi nitamshtua hapo mbaya sana. Na ikibako? Si. Kaa tutacheza kasi, si. Unajua nataka tuende huko ibafaye kwake, unaona? Azimia ndambio huko na mimi ni niendelee na kazi yangu. Si unajua be? Kabisa. Ah, kawaida tu. Lazima acha. Unampigia simu hapo? Azi, si tunaenda kumit kwa huko. Obviously anakuanga kwa ile mawe yao huko nje. Ah, kwa gapo wamejengaga poa bad boy ana kakitu. Manzi hata mawa yake hajaitengenezea. Hebu tuende hivyo tumtumie. Sasa tumuone. Tuenda hivi. Kwetu. Wewe ujui babangu wewe. Unataka kuniletea mwana? Ati utafanya? Wewe acha bana. Huyu kwanza ni nani? Unjaniambia huyu ni nani? Jackie mimi niko zake. Mazake amenituma hivi. Ati mazake? Eh, jana tulienda akapata mko. Masha kuna. Sasa bibi ameniruka. Ati uko na mimba? Mimba ukitoa wapi mimba? Nani anipe hiyo mimba? Wewe ulinipa mimba. Mimi naweza peana mimba. Mimi kijana mdogo. Na kwani? Mimi mdogo hivi. Hata ndevu nimemea juzi, na mimba itatoka wapi? Sasa hivyo ndo umeniruka ama? Mimi sijakuruka, hakuna mimba. Sasa mimi hivyo ndio hauko wewe mkijanga kitu. Ngoja, sasa huyu ni bodi wa kitu si lazima tukijanga. Sasa kama mimi kuzangu. Mbona anaongea mbele yetu? Eh, si mimi nimetumwa na mzazi. Ndio nikaambiwa hivi nikuje nimchukue kwenye nione kwenye. Then next day tunakaa hivyo kwa. Sasa wewe ndio mtumishi unatumwa. Ukuje kutumishi hapa. Mimi ni mimi sina ball yako. Ati ball. Ati mimi nikakupea ball. Mimi sasa hiyo ni nini unasema? Ati wewe uko na ball yangu. Mimi nitaweza toa ball wapi nikupe? Okay. Ah, wewe bana hata ndio. Kwani hata mimi nilikuwa joke. Wewe umenipenda. Si ati mambo na kukupenda. Si umekuwa joke. Babe, si uliniambia tutapendana? Hadi Odile Brown wasikie wivu we. Kaa huko, unanga kwa kitu. Hata mimi nilikuwa joke. Wewe kwenda huko wewe bana. Kwanza wewe ni mkisi.